mimi na wengine wote wenye uwezo, basi tushughulikie madrasa zetu. Ni kweli kabisa, katika dini yetu, katika taasisi zetu, kama kuna kitu hatujakifanyia kazi ni madrasa na wale walimu wa madrasa, wanyonge mno kwa kweli. Unastaajabu pale ambapo unataka wewe mzazi watoto wako wakasomeshwe dini, lakini huyo anayewasomesha hajui atapata wapi mlo wake mwisho wa siku. Wazazi wanaambiwa changieni shilingi 1000 si kwa siku, kwa mwezi, basi bado haipatikani. Huyu mtu anaishi vipi? Tunawasahau mno. Kama kuna watu tumewasahau ni walimu wa madrasa. Kama kuna watu tumewasahau ni maimamu wa misikiti. Tunadhani kwamba yale wanayoyafanya ni kwa ajili ya dini. Lakini binadamu, maisha lazima yaende. Unapompa mtu kazi ya kukusalisheni mara 5 kwa siku, maana yake huyu hawezi kuwa na muda wa kwenda kufanya kazi. Unapompa mtu watoto wakaingia kwa shifti, anaingia asubuhi, wengine wanaingia mchana, huyu atafanya kazi saa ngapi ya kupata riziki yake zaidi ya kusomesha watoto? Kwa hivyo tuwatazame wazazi, tuone ni jukumu letu kuwatazama hawa walimu wetu. Lakini madrasa zetu kama tulivyosema zina hali mbaya. Kwa hivyo sisi wengine ambao hatujaliwa mpaka sasa kujenga misikiti mizuri mizuri kama hii, hebu basi tuungane tufanye kazi ya madrasa.